haro ya hendo honze henda kulima ya royembe zamani nembeza zijabalea jodo hula hata Mwenyezi Mungu ajawabulie mariziki hata Mungu yawabulie zenema enga mona wa harimo le sole yonde numero 2 baso harimo fiki kiri macho harimo numero 2 yo Eza mazinu wanruongo wa shash. Eza mazinu. Rekando wana. Rekando wanruwashe. Se mpe. Abasango wa shash. Harimru maru haka jahantimbe nro dahoni. Alafumba ya mru haja. Au mzaza mru mbaba mru ajambe. Yabonga mlendri. Yabonga nyeje. Halafari ya rumie strategi. Mbaya hae ya tijueze tabu zilo dahoni. Hawi ya rumia strategi, wati juu, njamba kwa wati, shekando wenji, njini mjamba ya porcentaji. Sekombia, kontrera tambaba joru mumlangwa buwa, au wajamjeni, au mjombage, au kukua hareme, ye premier fuato jombala henda da hubi, hajombala henda pani, ula kuzini. Direkta tojenda buwe konjilateri. Habomba nzo wangalie, Mwenza shonga yuzo ya rirenda. Kwa ta ila vile. Wanaraka usakomori, wanaraka enda Dubai, hato yinza, pia, hato rege mna yali ya kodawani, yali kata, ekaye frigo yono na bahindu. Ayu, nzo jondwa wana ambalenda buwe, konjilateri ya buwe, ekambeza buwaso, ekutono kata ata eze gute za huwa nakabati. Ekutono kata, nzo wana wangale wala he frigo, wala he nyama uone, wangale wala he nyama, enda buwe wala he nyama, wala nisa, mraunde wala kwa zata bahindu. Ekutono, basi wala iyo. Mbasi, ya fami, wajojua wala tulua kemi njeni hajamu mruwa fami bahi, yu atarumweze bisi itujua katarafa habari, ize bisi au kapani mintu jua banu bese banu ngabu wano maji ya mshanani vwa watu wano maji ya mshanani maji ya tuwaleti yani ze problemu zilo da wani pia zotu ene ya omji banu ntujua banu bese wali mama makafara ntujua banu wali marungua siji wali makafara marungua harumema bisi, badi wa babufu Badi wa babu, badi hanyo hamba, badi hanyo mbabu fu. Liba nuze sekreza, doko nubwa ratola mbakitu. Walo problemu, mpaka mabisi. Liba nu, ha? Ya wadi zonro ahimi, wabari zonro mahiyo, arime mabisi ya ushi, ya fijo iyo. Wala onro akanti kwa tubu ula wasi, wale mrungu tuwa mbabu oti na ushi. Angasi ya wabane weta, yembuzi hisa le gondira karahu, lali hisa, wana kanzara ule la sate na sha. Wabu mru mehari raka jaliwa, halafu, wala karenge mapesa ya liwa, riba la veha tijinda hubi. Ya wabu mru lupisi ni pia watojo kabalenya mahoda honi hisa. Uwanruwa lu harime metro, na watojo wa pia ukabala, ya njini hisa, ya ize, Allah ila asim. Yisi sisi la hond, inufiki karimato, lazima zinu wazudu hamba mbabi, wala lazimu, ngelisao. Yon ayibu, yon risa, mpaka hundu pia tujua wa mjuka, ngabu problemu da honi. Kwele unrabu, nabese kwele, iso kwele ya unrabu. Ngabu wangu razifanya ukabati, ilifodi la verite. Se vre ou se pa vre, nrabu au kwele, iso nambao, ngezo ukaziti. Eh? Watu tambasa humrani piyari mwema bunjilu, wanda rumaze mashuhuli, mpaka watu hamba mashuhuli. Nguhadisono mashuhuli bale watu hamba hatata tijija Tijiva nja warola wali cha warifu tijija Pia besho mruha tsoto wa mna misili Klasik ngutso julo wa umjini Ukabala wala babajana halala hajamba Abo isa zenezi wa umji kamili Mariba njana huja kusuti tuko za batani Izo uchanfu watu wabiyambi Amandi izo ngebido zilawu Rishankeze e masahaba wa mtume Sala salam nizo e masahaba kufanya Izo yondo numero 2 ya kefiki kerimatu Abasa inu garenda uharimwa e numero 3 Ngamono kujoka ujawabu zilonzi ilo sasa. Banisandi sambavi, banunga mpolezo. Sandi santongo zambavi, mbavi, aprezi tsojazizo, tsokadiri. Ezijoka ujawabu kajoko kanziro, bese. Shatandi sa ezahambwani. Ezo sarlawa ogarimwa e numero 2 de zizo za husu Asma binti Abi Bakri Siddiqi. Nizo yafanya husoni mbaya hae. Ili risomesiwa, risome, rijue, wandu. Wa usitiri ya malaho ya hatu watu. Wasitiri ya malaho. Wandu wasitiri. Zetabu zilo malaho ni wandu wasitiri. Ayo ndi numero 2. Numero 3. Garujwari mwe numero 3. E numero 3 ndai.
inumero tronga bo hadith ya mtume sallallahu alayhi wa sallama ya sahihun sahih ya lawana na sahaba wamba wa ilatu ibnul asqa wa ilatu ibnul asqa ngabo hadith amanda inuwe uyo ya lawana na abdallah ibn abbas hizo hadithinu irengwa kalitendra e hadith ndai mtume sallama bendrin la tuzhiru shamatata li akhika fayuafihi allah wa yabtalik harim hadithin raji hamba la tuzhir shamatata ala akhika fayurihahu allah wa yabtalik harim hadithin raji hamba la tuzhir shamatata ala akhika fayarhamahu allah wa yabtalik yo hadithin zima shaija kalitendra zikalitendra rizo endai ye masikini mtumanda ukana ni numero 3 samaka sar numero 3 Ganyabo kamtsiya sarinjari mwe numero 3 sina rongo 11 zilona mferi zija ngabo mbebe ijawo suniyo changa sarimwe numero 3 Ganyabo kamtsiya mwanzumra pie balaye okay kanga nyamra pie mgm kanga nyabo na ni one numero 3 e 3 ndai mtume hamba ukana mrwatsitse sheye mwananya mtume wambo utsitse sheye mwananyu ho ya hundwa nimbi fayuafihi la Mguha jombone saha mtowo hari mwazembi za mhundra. Haune kambi rahana zila za mhundra. Hari mwahadithi ndo jamba. Utiteshe ye mwananyu honambi za mhundra. Fayurihahu Allah. Mguha jombone sayeye. Mguha mtuliza zila tabu ya kanizo hazidi waza hahundra ninjema. Fayabtalika Allah. Mguha huerea wewe hamandi zo awundi awunziro rahana zila. Hajoja hautesheya. Bawe tesha mru. Bahi mgu yeto bonesa wola. Yeto mtohari mwaze tabu zila wa mtesheya. Hahuerea wewe zijo ukanziro rahane za hae. Awukaba la wola zembi zila kajazi tamani zimhunre. Fundi. Elezandre hadiso harimwe fikikeri matongere ndo harimwe numero 4. Inde numero 3. Inde numero 3. Tambanga sarimwe numero 2. Je, zendrongozi sazija uraka zijache. Inde numero 3. Watu watesheye wandu. Mtume hamba utitesheye mwananyu uho nambiza muhunda. Utitehe usimtesheye mwenzako mana apara para ntongo za taabu, apara problemu, apara naibu. Meso! Atovona yeye aparwa njema wewe ndo zihujili mtumeni hamba fayu afila bamgungu jombonesa ya huninkezo wewe uparwa njaliyo fayarhamu mwati jomrehe mwa mhifadhinizo hamtole hahuninka wewe mwati wonemwa na nyaparwa na ibu Facebook hatangaziwa hawazi hatilwa video ya hawazi mwatilwa foto la hawazi Mradotse haye chanchari ya mre fanya mamza uka. Chele. Mtu mamba utiteshe ye mwana nyuho. Maudu zitiati jobona. Maudu mguha mrehe muha mtowa harima lepanda bilila. Harendeha muema. Zila hazidi waza harendeha urahafu. Zihujila wewe nziro rahaneza hae. Aya. Ya tasio. E mwananyu watsi hundwa nimbi uka hamanane mrumme. Hamanane mrumme. Hudoji wawere machele wejibu. Harantziwa. Nge mtsumba. Katina mrumme. Mrumme mranzi. Uti mtseshe. Yati jo hundwa mrumme maudu mwema wabaraka. E wakako waka shanje handiso huyenga. Urudi wamba ya laitani kuntu turaba. Utijilimi ya ajali beni sawatesha mwana nyuko ya hundwa nimbi vala wengo jilimo ajali. Mtume hamba vala ngo jitinzi yuenzi ya uka wola ya wone. Wewe unjo harimwe la merda. Au kabala hufanyama wende mungu wola kada jibwa hundwa nimbi kabata duanza hundwa nimbi. Inu dunia wakatoba baisa mru. Inu dunia wakati uhada ya mru. Inu dunia wakati mitihani ya mungu yohuja. Mitihani ya mungu ya minji. Mrukatu ujo mitihani ujoka humunda nda uwe. Utuwane mwana nyuhu katina mapapie, katina makartasi, humtesheya. Fulani katina mapapie, fulani katina makartasi, humtesheya.
maudu hajo hundra, eya haho hurengewa. Awe ya haja hundru ya haho hurengewa. Awe haja hundru, wewe. Atasio, utiteshema na nyuhuwa kufulani katina makartasi, katina mapapie, haja, katina humtoshe, bani ya hukatina, katina humrendeti hindru. Maudu ola hajo hundra, hahundru njema raha nazila nazinji, wewe ulona yo hudungo hazini. Ola tukanayo haya hundru, harengo hazini, hahundru hazim kura hanawe wakanayo ava waenshi wa mdharau. Wewe, atasio, atasio, iyo hadisi ya mtume, yenge, utiteshema na nyuhoka katuzaya, ola kazaya. Mguha jombone sahazaya, wewazayo wa haho wanja shonga. Mdatadhari. Utimteshe fulani wale kazaya, kato zaya, fulani kano uzaya, kano paroza. Yewe. Eya mfanya to uzaya, ndi yafanya uzayao. Mgungu utojojua ya mbone seo la yazaya. Wewe wazawa uangamie warendike na shonga na mvinyo na bange wewe. Utiteshe bani ya fulani hafungwa. Arifani fulani arengwa fungwa, tula prizo hafungwa. Yewe. Utimteshe maudu zijo uhundra wewe, au zihundre wa hako. Uolangu jojoa fungwa ya tolo, zihundre wewe, au zihundre wa hako. Ewe, mrukadoteshe mwana nyuhu, ya hundwa nimbi. Utishoke mwana hebani ya uharemwa bali, harimwa reglema de konti, kujibwa kuteshe mzadze hamanda we. Yungo fikiri, ya mzadze wala kata jojibwe mwana he ya remwa bali. Kabati ya juanza zenaye. Besho hafanya nai, besho hafanya shakapata juanza hundwa nimbi. Mdadze ula kata dojibwe mwanahe ya remwa bali ya reglema de konti. Utichereye, ukami mwana hanguo sebo. Ewe, mwatu jobo nese mwane wa ola. Ewa ho hangamia hende ha hundwa nimbi za satena. Utiteshe mwana nyuho, atasyon, atasyon, atasyon. Lezila wako mwruambari mfajana, tide mfaleo. Yemfaja na tinde mfaleo. Mtume hambala tuzihirish na mhifadhi hadisi yondo mwezi tuani. Nga mjonjo harimwe parti numero 4 nsijo repete hako. Nga mwanzo ninjie oharimwa e parti numero 4 nsijonjo harimwa nsijo repete. Shani mwezi sonindu. Mhifadhi hadisa mtume kwa mjaifadhi. Na mwanzo mhifadhi hadisi yondo. La tuzihirish shamatata li akhika. Fayuafihi Allahu wa yabtalika. Mtumifadhiri hadisi. Utiteshe mwana nyuko na mbiza mhundra. Mgwati jombone sayeye kakundu njema. Hajo unikaleba ilo. Hau ziru rahani ilo. Yenye. Kapata juanza hundra nimbi. Yenye. Kavumtu watu tapara nimbi dunia nibano. Yenye. Fulani hadungo da honi kaja shinda libe nyumba utwende wazipi bile fulani bala hadungo arenge na 3 mois 5 mois kaja libe nyumba ewe kapata jonza hundra ni aibu kari kaja libe nyumba maudu atujo hundra halivi ka hundu nyumba ya hake na wetu junga harima tabungwa unikazi ndwaji ewe haya bismillah narendeleye oharima e numero 4 ikanganya mwanzo make mra pie okay kanganya mwanzo nione ze emu ne ze ndini one ndo ili njaru numero 4 Enukto iyo msa mwelewe hadisi iyo. Mwelewe wanro, zija ukazijaja. Wanrongwa ukawati. Watesha uwanru, mruka tujo zijoka umuhundra maudu. Ngezo ukazijaja. Ngezo ukaziti. Na mwabize kweli. Sefere usa pafere. Deja, zija ukazijaja. Aba ha, nga mjuhu nijibu, nga ranjo harimwa enumero kati. Enumero kati nda hivi ibu watukufu. Enumero kati nda inu, man ya'malu sahara yauman yankalibu sahara ala sahara. Le numero 4. Le numero 4 dai. Haina mfanya masahiri. Haina mrumra masahiri. Na keswiri. Ukangabu siku e masahiri nga joku mreja ya mwenye. Iyo rahanza raka janza. Mani amalu sahra. Yankalibu alayhi. Yani inkalaba sahru ala sahir. Izo mruna lachi. Mete pozisyonro. Kasaru mwenye numero 4. Numero 4. Mwishandro numero 4. Ikamrungo ndo yakaze bani hai harimwa bao usirenga mtu fulani uende wamvelehe ende wamfanyilie masahiri na ugangi na sorcery zao hizo fulani tsahani mmenyele hazi yahe fulani mwanzo ni mmenyele hazi fulani ni mmenyele ndo la hahe fulani ni mmenyele zendongo zila mruna juka haina mruko henda hafanya masahiri rekande mgangi uyafanyo
rekade mndu wendo ya live mgangi yafanye na jikeswir ukaye umen gabo usikwe masahiri ngajo mreje rahanza rakajanza na we masahiri ereje yimndu iyo yotsamba ya laitani kuntuturaba ikamfanya masahiri ya mreje iyo basifini ya boyo hambwa bas yamba sefini au kayo ekabono iyo kabatsi mgange udoshinda mbonese iyo hoto e masahiri yawo ilokafa iyo ngujo na yemba ya la duniani ike masahiri ya rejeye mwini kujo na utungu wa duniani au kaila hama misili ila hama misili sedo hama mru ya renga misili ngwebe hobo ombi nguni wachu kuma nguni alafe misili rate ihureje ya mrufanya mrucho ufa ye example usito wa misili isienda mayunguni ule waa ngolanse satellite alafu irat iridika ihureje basi ya ihureje yotso hutambaza basi mra masahiro siku ya mreje yo ya bo basi yotso timu yotso kairewe idoro hau hangamia zisa au hafu ima ngufo ima irewe ima ngeye no kati ima kati no ngeye ima hakano kajakaya ima kamakana lazima yuka nziro aizo mruna na nake normal kamrungondo ya kaze mwana nyaba oju mtuatawe ndia fangi masahira mfangile mwenzae lazima ajuka vwatoja siku ya tohurejei wala katujoka kumfangilia wala katina mwaiye mfangile masahiri ala hatabiha hata tabiha hunda mrumme hatabiha hazimenye hatabiha zentrongozi shanji hatabiha hunda nana maradhi ufangile masahiri anja maradhi zembwade zila hundu normali zila mbwade za normali zila mbwade za kawaida shawewe usiku ya juhurejeye masahiri wewewe waka uyafanya kana uhurejeye hamade namna wola yafangiliwa kana uhurejeye hamade namna wola ya mhunda kana uhurejeye hamande zetabu za mhunda wola yerejeye yotso baliyele kondo hondo yotso balaye njizi ye masahire kanga rejeye mwenye yotso balaye nyumba kamili yotso bala pia yotso balarawe refami rowa uhusuru wakaribu rowa hule imasahire kanga rejeye yotso rejeye pia yotso rejeye pia rawe releda horowa na pia yotso rejeye pia atasio yenye na tahadhari banga bona ona ukangwa choka hita YouTube wabese zendongozi wa jibia ndondondo mashallah mwono mwono mshatu tsova labal umusaadi hamba inu lazima itilwa YouTube bo ayiso mwono mwabese zendongo yuzo sazirenge mfubese amfikirize ndongozi renge dailoka iso mru ya pata mru tsoliwa mtume hazamba kama atadinu tuda iso mru ajo upata mru tsoliwa ayiso mru natahadhar wanru wa jihansi na zero hombi, wa jihansi na shifuba moro, wa jihansi na rohombovu na zero hombi ya utulenda wekazo wananyo harima mabao. Angali mru wa mfanye jao, mbeshe masahiri, mbeshe mazeto ani, mbeshe jao. Yenye, nga usiku nga ureje yo wengi, nekareje yi danje. Ah, yo numero 4. Na rendeleo harima e numero 5, barabanga sina 11 shows, na wanga anferis jao. E sekreti yo nge jao koso niyo. Ngabo sekre swafi vantongo za sekre ezisija mbele wako. Ngizo soniyo. Ramanga sina 11. Vanu muyeheze sekre swafi ato mwishizo ni tena. Muyeheze sekre yore nda. Numero 5. Rika harimwa numero 4. Amfikirizo tena zijabese. Zija wakazijaja buwa tukufu. Uwanru hamani. Aba nangabu wasa zandiso wa rejei. Bofu. Vanu ngo tomba ekai wa rejei. Vanu ngabu wasa zandiso wa rejei. Vanu ngabu wasa zandiso wa rejei. Kwa na wuna wabese kumtuona. Vanuma mtu hamba inamna zambwari mwezi ukaze wareje izo ukadash. Vanunga weka deja zisaza ndiso wareje. Vanunga wakonga tungo wareje. Vanata nga wakoka tumi zata ziwizibire muda. Nga wakwata nga tungo fanya emuwa demuwa enazi wareje. Nga wakonga tungo wareje direct atake tumi ita wakati. La haule la kwate la bilae mguna rauni na. Aizo yende numero kati. Abasenga njo harimwa numero 5. E numero 5 da hivi bo kutukufu au kasati mwelezani e numero 4. E numero 5 da yenu. E numero 5 de hadisi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam.
Et numéro 5, Mtume sallallahu alayhi wa sallam angurambiokana, harimwa hadisi ya rengwa ni Abu Dawuda, hafumbwa nrongo mbili. Harimwa hadisi inruwa jia rengwa ni Bukhari na Muslim, Mtume hafumbwa nrongo mbili. Harimwa hadisi ya Abu Dawuda ifumbwa nrongo mbili, sha ifumbwa nzima ilohula na mbili, na inruwa jilohuni. Yani abuwe kabudu angale hadisi ya Bukhari ni hadisi ya Abu Dawuda, izo pia za Mtume, abuweza nrongo ngizo ndaru.